إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله وأشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما عباد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس عباد الله يقول مولى سبحانه وتعالى قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله أيها الإسلام واجب الله أنسيما الله تبارك وتعالى ndani kitabu chake kitukufu قرآن الكريم قائلا لنبيه صلى الله عليه وسلم akimzungumzisha mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Allah qul ya muhammad sema ewe muhammad ya ahla alkitab enyi ambao mmepewa kitabu na Allah tabaraka wa taala ayyahudu wan nasara mayahudi na manasara Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam awaambie enyi mliopewa kitabu ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum njooni katika neno la sawa sawa njooni katika maneno ya sawa sawa neno ambalo lipo kati yetu sisi na nyinyi Allah tabaraka wa ta'ala anamuagiza mtume sallallahu alayhi wa sallam awambie wasiokuwa waislamu ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum njooni katika neno la sawa sawa njooni katika uislamu njooni katika neno ambalo lipo sawa sawa kati yetu sisi na nyinyi kisha Allah kafasiri na akasema alla naabuda illa Allah neno hilo tusimuabudu isipokuwa Allah tabaraka wa taala wala nushrika bihi shay'a na wala tusimshirikishe na kitu chochote tumuabudu Allah tabaraka wa taala na wala tusimshirikishe na kitu chochote Mtume sallallahu alayhi wa sallam baada ya kutumwa na Allah tabaraka wa taala kufikisha ujumbe kuitangaza kalima ya la ilaha illa Allah
ndani ya mji wa Makka walikuwa ahlu Makka yushrikuna billah, wakimshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ukweli wa kumshirikisha, walikuwa ahlu Makka watu wa Makka wakiabudu kinyume na Allah tabaraka wa taala, wakiabudu miungu mbalimbali. Allah akamwagiza Mtume sallallahu alayhi wasallam aende akawalinganie wasiokuwa Waislamu waingie katika dini ya Allah tabaraka wa taala, dini ambayo imeweka haki mbalimbali kwa kila mmoja ahakikishe anamfanyia haki hizo mwingine, dini ambayo ndiyo dini ya maumbile, ni dini ya Uislamu ambayo amemwagiza Allah tabaraka wa taala Mtume sallallahu alayhi wasallam aweze kufikishia umma. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa na Allah kwa watu wote, tofauti na manabii na mitume wengine ambao walikuwa wakitumwa sehemu, ima ni mji fulani au kijiji fulani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ametumwa kwa watu wote. Allah tabaraka wa taala amemtuma nabii huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam ala nasi kafatan, kwa watu wote, Mayahudi, Manasara, Wakristo, wapagani na kila aina mbalimbali ya watu. Ametumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam awalinganie juu ya Uislamu, awalinganie juu ya mazuri yanayopatikana katika Uislamu, awalinganie mafundisho mazuri yaliyotoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwani umma huu yatakikana wote wawe katika mstari wa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Bali huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Masihi Isa ibn Maryam alimtabiri katika Taurat. Ndani ya Taurat Masihi Isa ibn Maryam alitabiri baada ya kuondoka katika dunia hii atakuja mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wale wasiokuwa Waislamu wanafahamu na wakipekua pekua vitabu vyao wanafahamu hili, lakini hawawezi kuwaambia wafuasi wao kweli kwamba Masihi alitabiri ujaji wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Naye anatuthibitishia Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an, wa idh qala Isa ibn Maryam, na pindi aliposema Isa mtoto wa Maryam, ya bani Israil, enyi banu Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah tabaraka wa taala kwenu nyinyi. Kwanza amekataa yeye sio Mungu kama wanavyodai hao banu Israil na wasiokuwa Waislamu, lakini pia yeye amekataa kwamba sio mtoto wa Allah bali ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Musaddiqan lima baina yadayya min at-Tawrat, nikisadikisha yale mliokuwa nayo katika Taurat. Na Taurat ni kitabu ambacho alipewa nabii Allah Musa. Isa anasadikisha yale yaliyopo katika Taurat. Wa mubashiran bi rasuli, lakini pia nakubashirieni kwa mtume ambaye atakuja mimbaadi, baada ya kuondoka mimi. Nakubashirieni na ninakuambieni, baada ya kuondoka mimi Masihi, atakuja mtume ambaye ismuhu Ahmad, jina lake ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya yametajwa katika vitabu vya zamani vilivyopita, vitabu kama vile Taurat na Injili, yamesema haya kwamba
Mtume sallallahu alayhi wa sallam ndio nabii wa mwisho, na atakuja na aliyabashiri haya Masihi Isa alayhi salatu wa salam. Ayuhan nasu ibadallah, hivyo Mtume sallallahu alayhi wa sallam amekabidhiwa maneno na Allah tabaraka wa taala, awaite wasiokuwa Waislamu, awaambie taala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njooni katika neno la sawasawa, neno la Uislamu, neno la la ilaha illa Allah, mshuhudie ya kwamba hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni Allah, na wala tusifanyane sisi kwa sisi tukafanyana kuwa ni waungu. Tusifanyane sisi kwa sisi kwamba ni waungu. Allah tabaraka wa taala akayakataa haya ndani ya Qur'an. Allah tabaraka wa taala akayakataza haya ndani ya Qur'an. Kisha Allah tabaraka wa taala akaimalizia aya yake na akasema, wa anta allau, na ikiwa watakataa na wakangeuka, faqulu shahadu, semeni shudulieni sisi, bi anna muslimun, kwamba sisi ni Waislamu, tumemwamini Allah tabaraka wa taala, na tumeiamini siku ya mwisho, na tunaamini yale ambayo ameahidi Allah tabaraka wa taala kwa wale watakaofanya mazuri kulipwa hayo mazuri, na wale watakaofanya mabaya kulipwa kwa yale mabaya waliyoyafanya, kama alivyosema Allah ndani ya suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo nyinyi nyote mtarudishwa kwa Allah tabaraka wa taala, thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha ilipwa kila nafsi ma kasabat, yale iliyoyachuma, wahum la yudhlamun, na nafsi hizo au waja hao wa Allah hawatazulumiwa kitu chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ayuhan nasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, hii Qur'an ni muujiza kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Qur'ani hii ni muujiza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni kitabu ambacho watu yatakikana wakihifadhi kwa kukisoma, wakihifadhi kwa kufanyia kazi yale yanayopatikana ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa ta'ala. Ayuhan nasu ibadallah, enyi watu waje wa Allah, utaona wengi katika Waislamu wako mbali na kukisoma kitabu cha Allah, wako mbali na kujifundisha Qur'an, wako mbali na kuizingatia Qur'an, wako mbali na kuifanyia kazi Qur'an, hali ya kuwa ndiyo kitabu kilichokuwa bora, ni kitabu kitukufu, kimetoka kwa Allah tabaraka wa taala. Rawal Imam al-Qurtubi rahimahullahu taala, amepokea al-Imam Qurtubi Allah amraham bisanadihi, kwa sanadi yake ilikuwa sawa sawa ndani ya kitabu chake tafsilul Qur'an, katika kauli ya Yahya ibn al-Aqtham rahimahullahu ta'ala annahu qal, Yahya anasema, kana lilma'mun, ilikuwa kwa Ma'mun, wa huwa khalifatul Abbasiyya, na yeye ni khalifa, alikuwa ni khalifa almashhur, anayefahamika, khalifa ambaye alikuwa akiwatawala watu katika haki na kwa njia ya dini ya Uislamu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kana lahu majlis, alikuwa anakaa na watu, yatahaddatha ma'ahum, akizungumza nao. Falamma kana yawmun min al-ayyam, ikaja siku miongoni mwa masiku, fajaa rajulun al-yahudi,
akaja mtu mmoja ni Myahudi, sio Muislamu, Hasan al-Thawb, ana nguo zilizokuwa nzuri, Hasan al-Wajh, ana uso uliokuwa mzuri, Tayyibu al-Rahiya, ananukia vizuri. Fatakallama al-Yahud, huyo Myahudi akazungumza maneno yaliokuwa mazuri, akazungumza maneno yaliokuwa mazuri. Falamma taqawwad al-majlis, baada ya majlis kuisha, wansarafa an-nas, na watu wakaondoka, da'ahu al-ma'mun, kiongozi huyu wa Uislamu akamwita yule Myahudi. Faqala lahu, akasema akimwambia yule Myahudi, a anta yahudiyu, je wewe ni Myahudi? Qala lahu na'am, yule kijana akamwambia ndio, mimi ni Myahudi. Faqala al-ma'mun, ma'mun akasema akimwambia yule Myahudi, aslim, silimu na uingie katika dini ya Uislamu, silimu na uingie katika dini ya Uislamu, hatta af'al, mpaka nikufanyie kadha wa kadha. Wa wa'adahu bi khair, akamwahidi mambo yaliokuwa mazuri, alimlingania akamwambia ingia katika dini ya Uislamu. Leo Waislamu wanaona haya kuwalingania wasiokuwa Waislamu waingie katika dini ya Allah tabaraka wa taala, bali kumlingania mtu unamwokoa katika moto wa Jahannam. Ninyi mnakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa na kijana ambaye anamhudumia, alafu si Muislamu. Baada ya kuwa kijana huyu ameugua, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kumtembelea na akaziona ishara za kuondoka kwake katika dunia hii, akamwambia ingia katika Uislamu, silimu na uwe Muislamu. Yule kijana akamwangalia baba yake, baba yake akamwambia ati Abul Qasim, mtii baba Qasim, mtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fanataka shahada, akaitamka shahada. Baada ya hapo akafa, akaondoka katika dunia hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliondoka anafurahi na anamshukuru Allah tabaraka wa taala, na anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Allah ambaye amemwokoa na moto wa Jahannam, namshukuru Allah ambaye amemwokoa kijana huyu na moto wa Jahannam. Kumbe kuna haja iliyokuwa kubwa sisi Waislamu kuwalingania wasiokuwa Waislamu, na tuwaonee huruma katika hali waliokuwa nayo na hali watakayokutana nayo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watu yatakikana wawalinganie mazuri yanayopatikana katika Uislamu, fadhila zinazopatikana katika Uislamu, bali ndiyo dini ambayo Allah hawezi kuikubali dini yoyote isipokuwa dini ya Uislamu. Na haya ameyasema yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake kitukufu. Ukipekua vitabu mbalimbali vya dini mbalimbali, huwezi ukakuta maneno yanayosema kwamba dini ya sawa na ya haki ni hiyo waliokuwa nayo watu, bali ukipekua Qur'an utakutana na maneno yanayosema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini ya kweli na dini ya sawasawa na dini ya haki ni dini ya Uislamu. Ma'mun akamlingania akamwambia ingie katika Uislamu, yule Myahudi akajibu na akasema dini wa dinu abai la atruk, dini yangu na dini ya baba zangu siwezi kuiacha. Thumma nsarafa, kisha akaondoka katika kikazi kile alichokuwa amekaa. Yahya ibn al-Aktham rahimahullahu ta'ala anasema falamma kana fi sana, ilipofika mwaka mzima yule Myahudi ameondoka ndani ya mwaka mzima, faja'ana hadha al-yahudi, akatujia tena huyu Myahudi muslima
hali ya kuwa tayari ni Muislamu, akakaa katika majlis ya khalifa katika makhalifa wa Islam. Baada ya kukaa katika majlis, fatakallam fil fiqh, akazungumza masala katika fiqh, akazungumza kwa uzuri. Falamma ansarafa an-nas, baada ya watu kuondoka, da'ahu al-ma'mun, ma'mun akamwita tena akamwambia, fama kana sababu islamik, ni ipi ilikuwa sababu ya kusilimu kwako? Nilikulingania uingie katika dini ya Allah, lakini ukakataa. Basi ni ipi sababu ya wewe kuingia katika dini hii ya Uislamu? Yule Myahudi akasimulia na akasema, falamma nsaraftu, baada ya mimi kuondoka, min hadaratik, katika hadhara yako iliyokuwepo, fahamtu an amtahina hadhihi aladyan, nikataka mimi nizipe mtihani hizi dini, na mimi hakuna dini hata moja katika zote hizi nilokuwa naikubali, si dini ya Kiislamu wala dini ya Uyahudi wala dini ya Ukristo wala dini ya Unasara, hakuna dini nilokuwa naikubali. Nikataka nizipime dini hizi nifahamu ni dini gani ya ukweli. Fa'amiltu ala al-injil, nikaiandika injil. Fakatabtu fiha thalatha nuskha, nikaandika vitabu 30 katika injili. Zidtu fiha wa naqastu fiha, nikazidisha maneno yangu na nikapunguza baadhi ya maneno. Niliandika injil vitabu 30 au nuskha 30, kisha nikapunguza baadhi ya maneno katika injil na nikazidisha baadhi ya maneno. Faadakhaltu alkanisa, nikaenda mpaka katika makanisa. Fasturia, wakanunua sana. Walam yashuk fihi ahada, na wala hakuna hata mmoja aliyeshuku kwamba kuna maneno yamepunguzwa katika injili au kuna maneno yamezidishwa katika injili. Hakuna hata mmoja aliyeshuku na kuligundua hili, na hili liko wazi. Waliopewa vitabu hivi hawavisomi na wala hawavifahamu. Hivyo nikafanya hivi, nikagundua kitu. Baada ya hapo nikaandika katika Taurati vile vile, nikaandika nuskha 30, nikapunguza na nikazidisha. Nikaenda kwa Wayahudi nikawauzia Taurati niliyoizidisha kwa mikono yangu na niliyopunguza, wakainunua na hakuna aliyeshuku hata mmoja. Thumma amiltu ala alquran, kisha nikaandika Quran nuskha 30, vitabu 30. Nuskha ni mfano wa juzu 30. Nikaziandika, zidtu fiha, nikazidisha katika Quran. Wanakastu fiha, na nikapunguza. Thumma nsaraftu, kisha nikaondoka. Ala alwarraqin, kwa wale wasomi wa Quran, nikafika kwa ajili ya kuwauzia. Wakakifungua kitabu kile na wakakisoma. Qalu, wakasema. Qalu radduha ilayya, wakakirudisha kwangu mimi. Waqalu hadhihi laysat bikalami Allah, haya sio maneno ya Allah tabaraka wa taala. Fa'alaftu, nikatambua. Anna hadha alkitab, hakika kitabu hichi cha Qur'an, mahfuz, kimehifadhiwa na Allah tabaraka wa taala, hivyo mkono wa yoyote hauwezi kuingia katika Qur'an. Wa hadha huwa sababu alladhi, na hii ndiyo sababu iliyonipelekea mimi kuingia katika dini ya Uislamu. Kwa nini? Nilitambua dini hii imehifadhiwa na Allah, nilitambua kitabu hichi kimehifadhiwa na Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuandika katika injili nikazidisha na nikapunguza, hakuna aliyetambua. Baada ya kuandika katika Taurati nikazidisha
na nikapunguza hakuna aliyetambua. Enyi Waislamu waja wa Allah, nyinyi ni Waislamu ambao amekukirimuni Allah tabaraka wa taala bihadha alkitab, kwa hichi kitabu kilichokuwa kitukufu, kitabu alkarim, kitabu almajid, kitabu almahfuz, ni kitabu ambacho la yaatihi albatil min baini yadayhi, batil haiwezi kuingia katika Qur'an, shaitan hawezi kuichezea Qur'an. Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake anasema, inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi tumeitelemsha hii Qur'an, wa inna lahu lahafidhun, lanahfidhun, na hakika sisi ndiyo tutakokihifadhi hichi kitabu cha Qur'an. Enyi Waislamu waja wa Allah, walenganieni wasiokuwa Waislamu kupitia Qur'an al-Karim, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyokuwa akifanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwagiza Mus'ab ibn Umair kuelekea katika mji wa Madina, akawalingania watu dini ya Allah tabaraka wa taala. Baada ya kufika huko, aliwasomea Qur'an maneno ya Allah tabaraka wa taala, aqulu ma tasma'un, astaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Enyi Waislamu waja wa Allah, hakika dini ambayo Waislamu wanaifuata ni dini ambayo imetoka kwa Allah tabaraka wa taala, bali ameichagua Allah tabaraka wa taala na manabii wote, kuanzia baba yetu Adam, Idrisa, Yaqub na wengine wengi katika mitume wa Allah tabaraka wa taala, wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna mtume hata mmoja ambaye hakuwa ni Muislamu, walmasihi kadhalika, na masihi mtoto wa Maryam vile vile alikuwa Muislamu, wa Musa, na Musa vile vile alikuwa ni Muislamu, bali mitume na manabii wote walikuwa katika dini ya Uislamu. Enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, ihfadhini dini ya Allah tabaraka wa taala kwa kuhifadhi kitabu chake, ihfadhini dini ya Allah tabaraka wa taala kwa kuisoma Qur'an, ihfadhini dini ya Allah tabaraka wa taala kwa kuhifadhi Qur'an. Maa al-asaf, kwa masikitiko na kwa makubwa, kathirun minan nas, wengi katika watu, la yaarifuna al-Qur'an, hawafahamu kabisa kuisoma Qur'an. Kathirun minan nas, wengi katika watu, la yaarifuna al-Qur'an wala yaarifuna kitabu Allah, hawaifahamu Qur'an na wala hawakifahamu kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Itakuwaje ndugu yangu Muislamu, swalaye unasimamisha mbele ya Allah tabaraka wa taala na anakwambia Allah tabaraka wa taala soma Qur'an, na huna chochote katika Qur'an, hukutaka kujifundisha, hukutaka kuisoma, itakuwaje siku hiyo ndugu katika imani? Umesimamishwa mbele ya Allah na unaulizwa kuhusiana na Qur'an, kwa sababu Qur'an ni neema, na Allah anasema thumma latus'alunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha mtakuja kuulizwa ninyi siku ya kiyama kuhusiana na neema mbalimbali mlizopewa na Allah tabaraka wa taala. Neema ya macho aliyokujalia Allah atakuuliza, neema ya miguu aliyokujalia Allah tabaraka wa taala atakuuliza, neema ya Uislamu uliokuwa nao Allah atakuuliza nini ulifanya katika Uislamu, neema ya Qur'ani
ni neema ya kitabu cha Allah tabarak wa taala. Enyi waislamu waambie wa Allah, kitabu cha Qur'an ni kitabu al-majid. Watu wahakikishe wanajifunza, watu wahakikishe wanakisoma. Usiangalie umri uliokuwa nao, usiangalie nyakati uliokuwa nayo, angalia namna gani utakisoma kitabu cha Allah tabarak wa taala. Wewe soma tu hata kama utashindwa kuhifadhi, lakini dumu muda mwingi unakisoma kitabu cha Allah tabarak wa taala, kinakuondolea mambo mengi katika kifua. Mmoja katika wenu waliotangulia, na nitahitimisha hotuba yangu kwa kauli hii, alilalamikiwa na mtoto wake, akamwambia: ya abati, ewe baba yangu, mimi nasoma Qur'ani lakini haiingii katika kichwa changu, na hifadhi Qur'an lakini haiingii, naona ni bora niache kukisoma kitabu hichi. Akamwambia: ya bunayya, ewe mwanangu, chukua kikapu kisha kaniletee maji, nenda baharini kaniletee maji. Mnafahamu kikapu namna kilivyo na namna kilipotengenezwa, hakina uwezo wa kuhifadhi maji. Mtoto akamuuliza baba yake: fakaifa yumkini dhalik, vipi inawezekana hili nikakuletee maji katika kikapu? Kikapu ni mfano wa ungo, kiweka maji yanashuka, na akipiga mahesabu kutoka alipo mpaka baharini kuna masafa fulani. Akamwambia: nenda. Na kile kikapu kilikuwa kichafu sana, akampa mtoto wake, akamwambia: nenda kaniwekee maji. Akakichukua kile kikapu, kisha akaenda baharini kuteka maji. Ameteka, anajitahidi kufanya haraka ili awahi kwa baba yake maji yawepo katika kikapu kile. Anafika kwa baba yake, kikapu hakina maji. Baba akamwambia tena mtoto wake: nenda kaniletee maji. Amekwenda mara ya pili vile vile, mpaka anafika kwa baba yake, kikapu hakina maji. Akamwambia tena mara ya tatu, anarudi kwa baba yake, kikapu hakina maji. Akamwambia: ya abati, ewe baba yangu, nadhani hali unaona maji hayawezi kukufikia. Baba akamuuliza mtoto wake na kijana wake: emkiangalie kikapu. Baada ya kukitazama kikapu kile, kimesafishika na ule uchafu wa kuwema, baada ya ile maji ambayo alikuwa akiyabeba inaondoka, kikapu kimesafishika. Akamwambia: hadha mathalu alquran, huu ndio mfano wa Qur'ani katika kifua cha mwanadamu. Hata kama anashindwa kuhifadhi katika kichwa chake, lakini kitendo cha kuisoma hii Qur'an na kuhakikisha anapoteza muda wake katika kukisoma kitabu hichi, kinamuondolea uchafu mbalimbali katika kifua chake, kinamuondolea madhila mbalimbali katika kifua chake. Alaykum bilquran ahibbana fillah, jilazamisheni na kukisoma kitabu cha Allah, enyi ndugu katika imani. Alaykum bilquran, nuju yenu kukisoma kitabu hichi. Siku ya Kiyama kitakuja kitabu hichi hali ya kuwa katika jumbile la mtu aliyekuwa mzuri, kisha kimtetee yule ambaye aliyekuwa akikisoma katika dunia hii. Wewe hukushughulika na Qur'an, vipi Qur'an itakutetea mbele ya Allah tabarak wa taala? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. والحمد لله رب العالمين.